Kwingineko, tunaarifiwa kwamba mtu mmoja ameaga dunia alipokuwa akirekebisha shimo la majitaka huko Kimilili. Wakazi wanasema marehemu ambaye alitambulika kwa jina Fred Okumu alikuwa na uzoefu wa kufanya kazi na hivyo hawaelewi alifariki kwa namna gani. Wazazi wake walimtaja kama mtu aliyependa kazi, huku akisema amewacha familia changa. Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti mjini Webuye, huku mipango ya mazishi ikianza. Alishtuka sana kwa mtoto yangu. Jana nilikuwa na yeye. Akisema tu anasaidia jirani yangu kazi. Jana jioni kukaa na yeye. Asubuhi akasema ati mimi baba waje naenda kusaidia tena jirani kazi. Kushtuka saa mbili simu inalia. Atiwe mtoto yako kwa shimo uko bye. Nimeshtuka sana. Tumepata asubuhi kijana wetu mdogo tu ni jirani yangu. Alitoka kwenda kufanya kazi hapa Bahai kwa askari mwingine. Lakini alipofika akafunua shimo na akaingia ndani, lakini oxygen ikamlemewa akakufia ndani. So mimi nataka kuhimiza kwamba wa watu wa kufanya kazi kumu kama hiyo, mkifika kazi yenu funua shimo alafu uongoje oxygen iingie ndani ndio wewe uingie, kwa sababu amepoteza uhai wake na ana familia. Waona hiyo ni ngumu sana.